Na tukielekea katika kaunti ya Nyeri ni kwamba wakazi wa kijiji cha Kiamachimbi kaunti hiyo wanataka serikali kuigeuza nyumba inayoaminika kuwa ilikuwa ya rais wa zamani wa Uganda Idi Amin na kuifanya makavazi. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Clement Masombo, wakazi hao wana kumbukumbu chungu nzima kumhusu Amin aliyehudumu kama mwanajeshi wa serikali ya wakoloni kabla ya Kenya kujinyakulia uhuru. Kila wakati jina la aliyekuwa rais wa zamani wa Uganda Idi Amin linapotajwa, huzua hofu miongoni mwa wakazi wa kijiji cha Kiamachimbi eneo bunge la Mathira kaunti ya Nyeri. Wakongwe kutoka hapa wanakumbukumbu jinsi wenzao waliodhaniwa kuwa wafuasi wa kundi la kupigania uhuru la Mau Mau walivyoteswa chini ya uongozi wake Amin aliyekuwa akihudumia serikali ya mkoloni kama mwanajeshi. Wamboi Murioki akiwa msichana mdogo wa miaka kama 15 hivi na ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 84 anakumbuka vyema hali ilivyokuwa kijijini mwao mwaka 1954 wakati Amin alipowasili kijijini humo. Wakati nilikuwa msichana ndio nilikuwa najua mambo ya Amin dada. Kwa maana tulikuwa napigwa, tulikuwa na naletwa hapa Kiamachimbi, tulikuwa napelekwa Karatina, Gaikoyo, Ihoagi. Na anapotajwa Idi Amin, Wamboi huingiwa na wasiwasi fulani huku akikumbuka mateso aliyokumbana nayo enzi zao ujanani. Inasemekana kuwa Amin alikuwa anaandamana na kikosi cha askari zaidi ya 800. Nilisikia Mau Mau iko Rudagati, akakimbia. Akaenda Rudagati, akawapomoa. Akalete maiti hapa Kiamachimbi. Kutoka hapo anaenda huko Tomotomo, anabatoa. Analete hapa maiti. Anakumbuka siku ambayo kijiji chao kilivamiwa na wanajeshi wa mkoloni. Kila mwana kijiji alikuwa mbioni kutorokea usalama wake. Wamboi alijukua na kudungwa na kijiti mguuni, kijiti ambacho anasema hakijawahi tolewa. Sasa mimi sikuvungwa lakini nilidungwa mguu. Na nilikuwa nakimbia na kibiria Amin asinijike. Lakini si Wamboi tu. Jogo Ruheni wa umri wa miaka 94 pia ana kumbukumbu zake. Anasema kulikuwa na ushirikiano kati ya walinzi wa nyumbani na watawala wa koloni. Najua hapa kulikuwa kambi ya askari, militari na kila kitu. Na watu wakiuawa wanaletwa hapa. Lakini pembeni mwa kituo cha polisi cha Kiamachimbi pana nyumba moja kuukuu, nyumba inayoaminika kuwa ilikuwa makazi ya Idi Amin wakati wake akiwa mwanajeshi kabla ya kwenda kuitawala nchi ya Uganda. Sikujua alitoka namna gani lakini alikuwa anaishi Kiamachimbi. Na sasa ni polisi search. Na japo nyumba hii imetelekezwa, wenyeji hapa wanataka serikali kuhifadhi nyumba hii kwa ajili ya historia kwa vizazi vijavyo. Watu jegee hii nyumba. Aweke museum, mtoto akiingia akatoa 10, mwingine akiingia akatoa shilingi 20, mwingine akikuja afanya nini, sasa tusaidike serikali. Wakati nilikuwa mdogo, nilikuwa nikisikia mambo ya Amin. Tulikuwa tukiwaambiwa na mama wetu. Kulingana na msimamizi wa makavazi kaunti ya Nyeri, serikali tayari imeanzisha mpango wa kuhifadhi nyumba hii ili kuiorodhesha miongoni mwa turathi za kitaifa. I have heard about that site and I've actually forwarded that information to my boss, who is the coordinator for Central Region, and we are actually following up on the matter because we found that that site is very useful and has very vital information. So definitely I believe it will be gazetted and will be part of our gazetted sites in the region. Nyumba hii kuukuu ndio inayoaminika kuwa ilikuwa makazi ya aliyekuwa rais wa zamani wa Uganda Idi Amin. Hata hivyo, wakazi wa kijiji hiki cha Kiamachimbi wana kumbukumbu tele kumhusu enzi zake akihudumia serikali ya mkoloni kama mwanajeshi. Ombi lao kwa serikali ni kuwa igeuze nyumba hii na kuifanya makavazi. Clement Masombo, KTN News, Kiamachimbi, kaunti ya Nyeri. Na asante sana Clement kwa taarifa hiyo.